Na kuna kuja ngoja kwanza niko na mgeni. Na kuna vitu namuelekeza mgeni. Nisubiri kuna vitu namuelekeza. Namalizia kwanza Sheko. Namalizia hapa. Kuna vitu namuelekeza ili aelewe yuko na watu gani kwenye nyumba. Na cheo changu mimi ni sharp shooter. Ngali follow kasa kama refa. Ni gari linatembea unalenga kitu. Mimi naona. Mimi na shababu. Mimi ndio mimi naweza kufanya kitu hivi nifunga macho nifanye kitu kubwa mpaka tunasema huko ni ngali. Na unalenga unapatia. Mimi iwe kwenye kiza, iwe wapi mimi nijaamua langu awe. Mimi naona. Naanza kusikia. Sheko atakuja tugombane alafu tutasema mimi natumia cheo changu vibaya. Tukuja tugombane. Hamna kuna unajua ukiwa jeshini kuna vitu sometimes inakupandisha bii unapata hasira za ghafla unakuta mimi ndani mbona sasa kwa sababu wewe hapa ni mimi umeamini hapa na mimi kama jirani yako labda tunashana na wasia hii bado kuna shida zinaweza kutokea zote za lugha hii ni kasofu sasa mbona namba yangu diwani Wendo umesema mwingine? Shapshuta mwingine. Wendo unataka na namba yangu? Ndio umesema twende pale. Wendo. Yaani chooni hapo. Kwenye kishimo hicho kinaonekana karibu kabisa kidogo umeshindwa kulenga. Wewe baba ndio utaweza kulenga huko. Wendo shapshuta. Wendo unataka namba yangu ya simu wewe unilinde. No. Ndio maana nilikuwa nasema mimi tangu nakuwa namwambia mama mimi wanaume wenye vitambi siwataki. Wanaume matuntufye siwataki. Gepla bini funi pena ba mimi mlengaji mimi haya. Rudi na hiyo ndio yako atufanyie usafi. Ah, usiniangalie. Ah, wewe mgeni. Kwa ishara tu saa hizi hapa. Mgeni wewe. Wewe ningeneka tu. Wewe atakuja kukuta mambo tu hapo. Na wewe unajui unaongea hivyo mimi kama nani huko ndani. Ungekuwa unajua mimi ni nani usingelopoka lopoka wewe ujinga unachika nini? Unachika nini? Unachika nini? Unachika nini? Unachika nini? Unachika nini? Mimi nimeenda pale kwa sababu nilikuwa najua kabisa unaenda kudhalilika sababu namba tangu ukae huko ndani hujawahi kulenga kile kitobo. Kile kitondo cha hivi cha kwetu hujawahi kulenga. Ni yangu sizalike kana kuita pale njoo na maana yangu. Unadhalika kwa nani? Unazalika kwa nani? Nazalika kwa nani? Tajifunza siku nyingine. Sule mali basi kwenye dumu lingine. Eh? Sule mali kwenye dumu lingine. Anza na hayo kwanza. Haya stoboi. Sasa na wacha.